Yo, habari za muda huu, karibuni tena katika session zetu za kuona namna gani tunaweza tukatumia mfumo wa ITAS kufile returns, na sasa tunaenda kuangalia return ya VAT filing. VAT, here we go. So hakikisha umechagua session sahihi. Kama kawaida tunaenda kwenye return filing and assessment, then tutaenda kwenye unfiled return kuweza kuona ni return gani ambazo hatujafile na tunahitaji kufile. Then ikishafunguka tutaenda specific, tutachagua return type, tutachagua VAT, then tutachagua mwaka 2026, then tuta search. So itakuja VAT kwa mwaka huu kwa sasa ambayo ni mwezi wa kwanza, then utai click, then utafunguka chini file return. Then sehemu ya kwanza kabisa utakaofunguka ni general information, ambapo unatakiwa uchague mwezi, lakini pia uchague GFS code, ambapo ni muhimu sana kujaza hapa transporter ama ni whatever the industry uliokuwepo. Then part 1 ni nature of supplies. Nature of supplies hapa ni sales zako. So cha msingi unatakiwa uwe na ZD report yako ambayo unatakiwa hakikisha ina match na data ambazo zina retrieve. Kama ambavyo umeona hapo nimeclick, tayari standard rated zimekuwa retrieved. Then utaingiza sehemu zingine kama standard rated ya local nani FD, kama manake sasa hivi wanatoa wigo wa kuingiza ambazo za historia receipt. So then kuna hizo zero rated utajaza, utahakikisha kama ambavyo umetoa kwenye ZD report yako. Then kwenye zero rated hapo ni muhimu wamekuwekea hiyo kwa kujua zero rated ni sales za aina gani. So ni muhimu kujua ni zero rated ni sales za aina gani. Mostly ni export. Then utaenda part 2 ambayo kuna increasing adjustment. Kama kuna ina adjustment itaonekana hapo, then uta click next. Itaenda part 3 hapa standard rated purchase. Mfumo sasa hivi unasoma data zote za purchases ambazo zimekuwa used by your team. Kwa hiyo any place ambayo your team itatumika, zile expenses zote zitasoma kwenye mfumo ya TRA. So automatic zitasoma zote, utaziverify au kama utacheki kama kuna expenses yote ambayo hai relate na kampuni au na biashara utaitoa. Maana unaona huku kushoto kama vimetikiwa, so uta untick, manake utazitoa. Then kama utataka kuzi export kwa ajili ya kusave for your internal use, so utazi export. So uta click next, itaenda standard rated ya GPG, then uta next. Kama zipo zita retrieve pia. Utaenda standard utaenda purchases za import. Kama ulisha import ukalipa VAT hapo itakuja, so utapiga next. Then taxable importation tax service, so uta click next. Kama pia kuna data zita retrieve declared VAT on capital goods import pia, kama zitakuwepo data. Umeona ziko dark, maana hizo zina retrieve automatic, so zitakuja as much utakuwa umeparticipate in any case. So uta click next. Kama kuna wafage pia ipo itatokea, uta click next. Then kama una exempt for non creditable purchase pia zitakuja automatic kama ambavyo unaona hapo. Sijaingiza, they just appeared kwa sababu mfumo umerahisisha zaidi. Then uta click next. Then kama kuna decrease in adjustment pia zitakuja automatic. Lakini pia tunakumbushwa kule kuna kwenye manage tax ipo sehemu ya ku manage VAT. So utaenda ku manage kama kuna vitu kule ambavyo unataka uviingize for your VAT purpose, zitakuja kusoma hapo. So then utaenda kwenye preview, uta preview sasa parts zako zote from part 1 to the end. Then utaona iko sawa, then uta click next. Utaenda kuangalia summary, itakuonyesha output, itakuonyesha input, itakuonyesha VAT chargeable, brought forward, au pia itakuonyesha net payable, refundable.
Then mimi nashauri usave temporarily kwa sababu VAT inahitaji reviewing 2 times 3 times if necessary, kwa sababu it's very tricky part ya audit, hasa for the corporate companies. Ni sehemu ambayo ukichanganya inakuwa kulamba. So then kisha save temporary, utaenda kwenye draft, utaisearch pale au utaiona, then utai-review from the very first to the end. Then kama utaona iko sawa, hamna marekebisho, hamna mahala ambapo umekosea, utai-submit. And that is how VAT return is filed. So it's not quite different na kwenye taxpayer portal. Nadhani wameongeza vitu vichache sana. So yeah, your return has been submitted successful. So unaweza kwenda kuona sasa return yako kwenye filed return. Utaona assessment, then kama utakuwa una tax liability ya kulipa, utaenda ku register payment na control number. Nakumbusha, now pay SDL VAT zinalipwa immediately after requesting control number. You don't have to delay on it. So yeah, that's your assessment and you are good to go. Thank you very much.